Hello, babe. Hello. Hello. Mambo, babe. Wacha na babe, uko wapi? Niko kwa hao, niambie. Okay, na nakuja saa hii, we need to talk. Kuna shida, babe? Babe, nimesema nakuja saa hii and we really need to talk, saa hii tu. Hey, we need to talk. Ama, bwacha ni hii. Hello. Cynthia, mambo? Bwacha na. Mtu akiweza kuja saa hii kuulize kati mimi na wewe tunakuanga nini? It's not you, we are just friends. Oh, we are just friends. Kwa nini? Okay. We need to talk. Ama alipata message. Mambo. Babe. Mwaji? Babe, we need to talk. Unakumbuka jana nikitoka nikienda? Jana. Imagine. Ule msema nilikuwa nimepelekea nguo yangu anishone. Ona tu shit yenye alifanya kwa hiyo dress. Ona, hainitoshi ifungani zip. Dress nilikuwa mbaya. Sindio, nilitoka jana, I used my money. A lot of money. Hey, kwa nita ninunuli ingine? Ni nguo? Hey, imagine haifungani zip. Imagine, haifungani. Nime, ni nini?